Tungependa kukaribisha. Aha, ningependa tu kukaribisha good. Kwaya. Kumbe unajua kuna kwaya ambayo Chris Mwalificho mwenyewe alianzisha 2013. Sema 2013. Sema 2013. Ivo. Kwa sababu gani? Alianzisha akiwa na ile maoni. Alikuwa jahiti lakini akaanzisha kwaya na hiyo kwaya sasa inachapa mziki. Mnataka kuiona? Mnataka kuiona? Hebu watajie jina ya kwaya tukienda. In the count of 3, 2, and 1 make some noise for Ebenezer Choir. Wapi Ebenezer Choir? Kuja juu ya jukwaa. Aikiwa chini ya uongozi wa Chris. Eish. Ona wanavyopendeza jamani. Wako na upako. Sema upako. Sema upako. Upako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Kwa viongozi wetu, kwa watumishi nyote mko chini hapa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nipungie mkono wako kama unatuona. Mungu akubariki sana. Hii ni kwaya ya Ebenezer ambaye baba yetu ni huyu. Ukituona hivi tunameremeta, ni Mungu amehusika akamtumia huyu baba yetu. Na diposa unatuona tuko mahali hapa. Bwana sifiwe sana. Kuna wimbo fulani hivi ulikuwa umetufunzaga. Sijui nakumbuka. Sema nami. Sema nami. Sema nami. Bwana sema na moyo. Asema nami. Sema. Atuko hapa Bwana. Sema. Asema nasi. Atwa kungoja. Asema nasi. Sema na mi. Bwana sema nasi. Sema na mi. Asema nasi. Sema na mi. Bwana sema nasi Bwana. Sema na moyo wangu. Amen. Bwana sifiwe sana. Ni kwaya ya Ebenezer. Kabla sijaongea, naomba nikaribishe baba kwanza ongee. Bwana sifiwe. Hata ongea tena kwa sababu ashaongea, lakini nasema kwamba hao watoto ukiangalia kwanza, huyu alikuwa nafikiri yako sijui class 2 wakati nilikuwa naanzisha hii kwaya 2013. Bwana sifiwe sana. Nilikuwa na imani sana nikaanzisha kwaya Ebenezer. Wangapi washisikia wimbo nasema chukua imani nawe utapona? Mshisikia wimbo? Basi huu wimbo tulirecord Scripture Mission. Alikuwa producer alikuwa ni Dickson Nyamawi. Hiyo gita piga vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huo wimbo ndio watoto waliimba. Sijui kama huo wimbo uko nao? Uko nao? Uko nao? Uko nao? Eka hiyo wimbo wa dance. Huo wimbo hao watoto walirecord wako watoto wa shule wakiwa wengi walikuwa class 4, 6, 7, 5. Bwana asifiwe. Na mama yetu huyu hapa anaitwa Mama Ebenezer. Simama mami. Tumpigie mama yetu makofi mazuri. Huyu ndio mama ametulea tangia tukiwa watoto dogo. Na mpaka sasa tunazidi kungara. Bwana asifiwe sana. So sasa hivi wamekuwa, wacha tusikize huo wimbo kwa ufupi. Ni wimbo wa dakika kama 3 pekee yake. Nimegusa vazi la Yesu. Vazi la Yesu. Mimi nimepona. Nimepona. Mimi nimepona. Nimepona. Mimi nimepona. Ah.
kuteseka kwa miaka 12 alipogusa vazi la Yesu naye akapona alipogusa vazi la Yesu naye akapona yule mama aliteseka watoto makofi mazuri. Amen. Hey. Wape makofi jamani.